Oya oya, ni aji sasa ya ni mko aje mko fiti, mazi mko wagwan, mko mategereto. Ukisikia chokora ya Nairobi niko area na nimekam na form, niko na form, manzi sikiza usikia maneno, ea. Date 12 December, tutakuwa pale Gikomba, then tuede Grogon, tutakuwa tukupea masafara food, lazima tuwapatie mabread, lazima tuwapatie guayantu na wabaiya skuku, lazima tukumbuke mahali tumetoka, lazima tuende tuwacheki masafara wenzetu, tunawapenda. Ni vizuri tushikane na nyinyi mafans wetu wa YouTube, Facebook, Twitter na Instagram mpaka uko TikTok. Ukutaka kutusaidia wa masafara, yani kuwabaiya skuku hiyo day, unaweza come tuende na wewe ama unaweza use our M-Pesa number na Mungu atakubariki. Eya. Namba yetu ya M-Pesa ni 0741221804. Ndio tuwabaiye food, wapate kiroma, tuwape hope. Na kama wewe ni pastor pia unaweza come ndio uwahubirie. Kama uko na words kadhaa unaweza wapatia ndio wape hope ya live, unaweza come. Tunaruhusu kila mtu ako na words ya kuwape yani hope in live. Unaona? Kila mtu anaweza taka kutujoin, anaweza come, anaweza call hiyo namba inaingia direct kwa chokora za Nairobi. Bro, mategreto, wagwan. Na pia mkumbuke kusubscribe my YouTube channel. Na waacha na ile goma ya greatest. Tuende kazi, oya. Bala ya kwa na shaitani ya mbili lienda onoka. Ohindiri ya da.